Yani Yanga wametuotea, ona anavyotembea, ona huyo mzee anavyorusharusha kiuno kama swala shoka. Wana Yanga hata tulingi. Sisi so milima tutakutana. Ah, mtani. Hivi maji yanapita kweli kwenye koo? Kwa hiyo mimba tuliyowapa, yani jana mgelegeza kidogo tu, tungefika miezi 9. Mkaenda kujifungua kabisa. Maana mlikuwa mnaongea kama mna midomo ya shughuli kuongea malipo chakula. Yani tumeingia wanaume, tukawatekenya kidogo mkatulia, tukaweka, hatujafika kileleni mkachomoa, vipi liuma? Mmetupachika nini mpaka itume tuchomewe? Yani nyie wauza magodoro mmekuja mmealoeka maji. Kwanza mmekuja mmeloa baridi mmelizoea. Digwi diala na tetemeka mpaka kibofu. Asa nyie ni wachezaji au madubu? Hivi Simba mnatoa wapi nguvu ya kuongea tumewazalisha watoto watano? Tulieni mlee. Sawa baba yetu wa nje ya ndoa. Na mwakani mtuzalishe tena watano, ndo utajua ukioa Simba ikiwa na njaa inamla mme mwenye nyama au inakula godoro lenye sufi. Hey, nimekumbuka. Eti unamjua Simba mnyama? So ule wa picha mnyama, mnyama. So utopolo malizia basi. Kwa vikombe vingi mnyama. Tumempiga nyingi mnyama. Sasa tumaliza na kitendawili. Alikufa kifo kibaya sana. Anavaa nguo nyekundu, ana jina la kitu cha mbugani. Ni nani huyo? Masai.